Kama umeweza kupata fursa ya kuweza kupitia kwenye account ya Instagram ya msanii tokea nchini Tanzania ambaye anafahamika kama Juma Jux, utaweza kuwa umeweza kupatana na hii picha yake Juma Jux na huyo mrembo ambaye ako kwenye gari. Lakini msanii Juma Jux hajaweza kuonesha sura yake, lakini ameweza kuweka hiyo picha na ni wazi kwamba yuko na mtu kwenye gari. Alafu ameweza kuweka caption I love you, akaweka emoji ya love, alafu akaweza kuandika 4th Feb 2022, ambayo tunafahamu ni siku ya kesho. Hebu tusubirie tuweze kuona ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea hapo kesho. Tutafahamu kwamba Juma Jux ashaikuwa kwenye mahusiano naye Venessa Mdee, na mwisho wa siku tukaweza kuona kwamba waliweza kuachana naye Venessa Mdee akaweza kuolewa na mtu mwingine. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.